Raila Odinga akasirishwa na wakosoaji wanaomtaka astaafu kisiasa, huku akisema kwamba ni wapinzani wake ambao wanadhana potofu, ambao siku zote wamekuwa wakimuada kumuandama na kutomtakia mema katika ziara na safari yake kisiasa. Ni taarifa ambazo mpenzi mtazamaji ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari na kusagaa kwenye mitandao ya kijamii mapema leo hii. Lakini kikubwa zaidi mpenzi mtazamaji wetu, tunahakikisha kwamba tumekuletea na kukupeperushia taarifa hizo na nyinginezo kwa kina. Lakini kikubwa zaidi mtazamaji wetu, tunakuomba ukumbuke kusubscribe ndipo saa tutakapokuwa tunakuletea na kukupeperushia taarifa hizo na nyinginezo unakuwa wa kwanza kuzipokea. Hujambo na karibu. Raila Odinga ameonekana kukasirishwa na wale wote wanaozidi kumtaka staafu baada ya kupoteza katika uchaguzi uliopita wa Agosti 9. Kabla ya uchaguzi mkuu ambao uliopita, kakake mkubwa Raila Odinga ambaye ni Oburu Odinga alisema kwamba wangemshauri Raila Amolo Odinga kustaafu katika siasa iwapo angelazwa tena katika uchaguzi huo. Raila sasa anawataka wafuasi wake kuwa na subira, akiwaza kuhusu mkondo atakao watangazia wachukue muda mfupi ama katika kipindi kichache ambacho kitafika. Kiongozi huyo mkuu wa upinzani Raila Odinga hata hivyo ameonekana kukasirishwa na shinikizo la wakosoaji wanaomtaka kustaafu siasa, akionya dhidi ya shinikizo hilo. Akizungumza katika mazishi aliyekuwa mlinzi wa mkewe Ida Odinga ambaye ni Barack Otino Duor katika kaunti ya Siaya mnamo Ijumaa Oktoba tarehe 28, Raila Odinga alisema kuwa ataondoka tu katika ulingo wa kisiasa muda wake utakapofika. Nikimnukuu, muda wangu wa kustaafu siasa utakapofika nitaondoka kwa amani. Hakufai kuwa na mjadala wowote kuhusu hilo. Lengo letu kwa sasa linastahili kuwa kubadilisha siasa za taifa hili ili demokrasia itambe. Mwisho wa nukuu. Vile vile kinara huyo wa chama cha ODM aliwataka wafuasi wake kuwa na subira anapowaza kuhusu hatua atakayoifuata na mwelekeo atakaoutoa. Raila Odinga alieleza kuwa angeamua kuwa kimya tangu mpinzani wake katika uchaguzi wa Agosti 9 William Samoei Ruto wa chama cha Kenya Kwanza kuapishwa kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya, na hilo ni kujipa nafasi ya kuwaza kuhusu hatua bora zaidi. Nikimnukuu, msikate tamaa kwa sababu mimi nina nguvu, bado sijachoka. Nikate tamaa au niendelee, nitapeana mwelekeo kuhusu mkondo tutakaochukua muda utakapofika. Kwenda mbele, tunataka kuleta mabadiliko ili Wakenya waweze kuishi maisha bora. Hiyo ndiyo huduma kwa taifa. Mwisho wa nukuu lake. Hata hivyo vile vile, Raila aliwania urais kwa mara ya tano katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9 mwaka wa 2022 katika taifa la Kenya na kupoteza. Kabla ya hapo alikuwa amepoteza uchaguzi wa mwaka wa 1997, mwaka wa 2007, mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017. Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji, ni baadhi tu ya taarifa za habari na masaibu ambayo yamekuwa yakimkumba kinara huyo wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Lakini nakuomba ukumbuke kusubscribe ndipo sasa tutakapokuwa tunazifuatilia kukuletea na kukupeperusha taarifa hizo na nyinginezo kwa kina unakuwa wa kwanza kuzipokea. Kwa sasa na kutakia wakati mwema na uwe na siku njema.